Karibu tena katika channel hii ya Henry Kidawa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali subscribe ili tuendelee kupeana tips mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia wewe katika matumizi yako ya vifaa mbalimbali. Kama simu, labda kompyuta, iPad na kadhalika. Sasa moja kwa moja leo nitaenda kuonesha moja ya application ambayo unatakiwa kuwa nao makini sana unapoinstall kwenye kifaa chako ambacho unakitumia. Inawezekana ikawa kompyuta ama inawezekana ikawa labda simu yako ya iOS ama labda simu yako Android. Kuna zingine ambazo zinakubaliana na hii application. Kwa hiyo naomba nikuonye ama naomba nitoe ushauri wangu. Kumbuka bana, ukiinstall hii program ambayo nitaenda kuonesha leo, wakati mwingine inagoma ukihitaji kuinstall. So nini ambacho unapaswa kukifanya? Tafadhali fuatilia video hii mpaka tamati, hatua kwa hatua. Programu hii inaitwa Movavi, ni moja ya program ambayo ni nzuri katika matumizi labda editing video ama screen recorder na kadhalika. Sasa watu wengine wamekuwa wakipata shida wanapohitaji kubadilisha matumizi ama kutafuta program nyingine, ama anahitaji kuinstall, hawahitaji kuitumia. Sasa moja kwa moja twende kujifunza jinsi ya kuweza kuinstall. Mimi nayo program hiyo kama ambavyo naona tayari nilisha install kwenye kompyuta yangu ya Movavi kama hii hapa, unaona. Sasa hii Movavi nimejaribu kuinstall inanigomea. Sasa moja kwa moja nikijaribu kuinstall, unaona inaletea hapa moja kwa moja. Twende tukaangalia jinsi ya kuweza kuinstall. Basi click Movavi, alafu twende kuinstall. Hapa itanigomea, unaona inaniambia you don't have sufficient access to uninstall Movavi Video Editor, please contact your system administrator. Sasa hapa unafanyaje? Unaweza kuchanganyikiwa, how this happen? Unaona, unaweza kwa nini nireinstall hii program? Basi usijali, ndio nitaenda kuonesha njia rahisi zaidi ya kuweza kuinstall. Ni simple way. Moja kwa moja twende sasa kwenye hatua inayofuata ambacho tutakifanya. Utaachana na hii njia, moja kwa moja tuenda kwenye press kwenye hapo kwenye window yako, naenda kwenye setting, click setting, alafu then ikishafungua kama hivi, press kwenye apps, utabofya kwenye apps. Moja kwa moja utaenda kufind ama kutafuta hiyo Movavi ama program ambayo unahitaji kuinstall. Sasa kwa sababu sasa nahitaji Movavi moja kwa moja, nitaenda kuitafuta Movavi ya moja kwa moja ya hii hapa. Kwa hiyo ambacho tukifanya, utaselect hii, alafu then utakuja hapo na bofya uninstall, alafu then utaklik uninstall. Twende tukainstall. Kwa hapa naenda kuinstall moja kwa moja kama ambavyo naona wanasema we are sorry to see you go. Basi na mimi ndo nasema thank you, ndo naenda hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Baada ya hapo delete all programs, fanya hivyo, na kushauri unapo uninstall program yote ile hakikisha unafanya kitu kama hicho hapo, kwamba mafaili yote basi moja kwa moja utaenda uone. Okay, tayari hapo ina maana kwamba thank you, kumbuka tayari hii program tayari imeshatoka. Sasa moja kwa moja twende tukaangalia hapa, tunaona haipo. Sasa twende tukaangalia kwenye control panel. Twende kuangalia kwenye control panel, click control panel, then twende kwenye uninstall program, tukatafute Movavi kama siri bado ipo au la. Okay, ilikuwa hapa, tunaona kwamba tayari tumefanikiwa kuinstall. Kwa hiyo unaweza ukatafuta program zingine ambazo huzihitaji kuzitumia. Kwa watu unaweza ukachagua bwana, labda program fulani uhitaji kuitumia, basi moja kwa moja unaweza ukainstall kwa njia hiyo ambayo nimeweza kueleza hapo kwa njia rahisi zaidi. Thank you for watching this video, na ukaribisha tena unaweza kutazama video zangu zingine ambazo nishatangulia na zingine ambazo nitaendelea kuletea hapa za fursa mbalimbali mtandaoni, lakini pamoja na hizi ambazo leo na kuonesha jinsi ya kuweza kuinstall program kwenye kompyuta yako kama unakutana na hiyo changamoto, unaona inakugomea kuweza kutoka hiyo program.